GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Masuala ya michezo ndo masuala ambayo watu wengi sana wanapenda kuyafuatilia. Haswa katika michezo kuna vitu vingi sana watu huwa wanajifunza, haswa ukarimu, pia vile vile ile hali tu ya hamasa ambayo inatokea uwanjani ni moja ya vitu ambavyo vinavyokubalika sana. Hili GenX Online TV, mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe, muda wangu ndio huu kukuhamasisha kusubscribe ili upate update na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Kuna michezo mingi tumeiona, kuna mizunguko mkubwa sana ambao kilopita walikuwa umechezeka na timu kadhaa tumeziona zikicheza. Lakini pia vile vile tumeona timu ambazo zilifanya vizuri haswa zikiwa ugenini, lakini pia vile vile tuliziona timu ambazo zilipoteza zilivyokuwa nyumbani. Leo kuna mchezo mwingine ambapo Kaizer Chiefs itawakaribisha timu ya Horoya katika kombe la CAF Champions League. Ni kombe ambalo kubwa na ni kombe ambalo la kihistoria, kila mtu au kila klabu inakuwa inatamani kucheza katika kombe hili ili mradi kuonyesha ukubwa wa klabu yake. Tumeona timu kadhaa ambazo zimecheza na ukubwa wao pia. Chiefs au Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi ni timu kubwa, ingawa katika mechi zake za karibuni hazijafanya vizuri katika michezo ile ya ligi kuu, lakini tunaiona ni timu ambayo ina vision kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wakariba kubwa sana, wakariba hii ambayo tunawazungumzia. Mchezo muda si mrefu utaanza hapa hapa ndani ya GenX Online TV, tutaweza kukuonyeshia. Sasa muhimu ni wewe tu kusubscribe ili usipitwe na hizi updates zote ambazo zinakuwa zinatokea, sababu mchezo huu ni miongoni mwa michezo mikubwa ambayo inaweza kuonyeshwa. Lakini pia vile vile tunahitaji wewe utoe support yako kwa kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata habari, matukio na kila kitu ambacho kinahusu michezo muhimu sasa hivi. Embo like hapo, pia vile vile nenda sehemu ambapo wameandika subscribe na usubscribe ili uweze kupata updates na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV, kwa sababu habari hapa ndio sehemu yake, michezo hapa ndio sehemu yake, burudani hapa ndio sehemu yake, na sisi ni muhimu kukuletea wewe habari za kiburudani, habari za kimichezo, lakini pia vile vile na issue zote ambazo zinafaa wewe kupata ili mradi kuweza kuwa na furaha ile kila ubawisi kabisa. Hii ni GenX Online TV, na kukumbusha tena na tena na tena, usiache kusubscribe, like na kucomment ili uweze kupata updates kwa wakati na updates zilizo za makini kabisa. Ebana, chao.